utaona hiyo habari ya Farao. Na ukisoma vizuri utaona wakati Herode anafurahia siku yake ya kuzaliwa, alimuua Yohana Mbatizaji. Sasa unaona hao wote, Herode hakuwa mche Mungu, na yeye ni mpagani, na yeye anasherehekea siku ya kuzaliwa. Siku ya kuzaliwa waliosherehekea ni wapagani, sio wacha Mungu. Ukiona mtu anasherehekea siku ya kuzaliwa na ameipa kipaumbele siku ya kuzaliwa ilisherekewa na wapagani kwa sababu ya kukumbuka siku zao za kuzaliwa, kwa ajili ya kusoma nyota kwa miungu yao ya kipepo. Walikuwa wanafanya ibada siku ya kuzaliwa kwao hawa wakina Farao kule Misri. Herode mwenyewe alisherekea siku ya kuzaliwa, na tunawaona hao wote waliosherekea siku ya kuzaliwa, wote walikuwa wanaabudu miungu, na hizo walikuwa wanasherekea kwa sababu zao za msingi, siku zao za kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Napenda nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo unaponitazama na kunifuatilia, wewe uliyeko tena katika bara la Afrika, bara la Amerika, ni yule mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Katika siku ya leo, Mwenyezi Mungu amenipa neema ili tupate kujifunza tena mimi na wewe habari ya ujumbe wa neno la Mungu katika nyakati hizi za mwisho tulizonazo. Hususan leo nimetamani sana tujifunze mada nyeti ambayo imekuwa ikitatiza watu katika mazingira fulani ya wiki, siku kama 3. Nimefundisha juu ya Christmas, ambapo ndio tulikuwa tunaelekea kwenye sikukuu ya Christmas, ambapo tumemaliza, nadhani hivi karibuni tumemaliza sikukuu ya Christmas. Na baada ya kufundisha tafsiri na chimbuko la Christmas, sikukuu ya Christmas inatokana na nini? Je, Mkristo anaweza kusherehekea Christmas ama imetokana na nini? Kwa hiyo nikafundisha na kuelezea kutokana na watu wengi wameweza kufuata mkumbo wa kusherehekea siku ya Christmas, hata wale ambao hawaelewi kwa nini wanasherehekea Christmas. Kwa hiyo imefikia hatua wanasherehekea Christmas. Kwa kizazi hadi vizazi vimeendelea kuitukuza siku hii ya Christmas. Nilifundisha kifupi, nikaeleza nikasema, Christmas ni sikukuu ya kipagani, ni sikukuu ya mashetani, ni sikukuu ya Kirumi ambayo iliyoanzishwa kuanzia mwaka wa 300. Na hii sikukuu ilikuwa mbadala wa sikukuu ya Tamsi, ambaye huyu Tamsi ni mjukuu ama ni mtoto wa Nimrod. Na hapa leo tutaenda kuangalia katika mwendelezo wa hili somo kidogo ili tuweze kujifunza zaidi. Kwa tuliona kwamba japokuwa sikuongelea katika uzito huu kwa fafanuzi hizi, ila tutaenda tena kujifunza kidogo tuweze kuelewa juu ya changamoto hizi za sikukuu mbalimbali ambazo zimeendelea kuenea katika ulimwengu huu, na Wakristo wengi wameendelea kuzifuata sikukuu ambazo hizi zimepachikwa jina la Kikristo. Maana ni sikukuu za kusherehekea Ukristo, lakini kiukweli sio sikukuu za kusherehekea Ukristo. Kwa tutaenda kuona, na baada ya kufundisha katika hili somo, nadhani limeenda kwa sehemu kubwa sana, kutokana na wengi wameona kana kwamba mtumishi, mbona unatuelezea kitu cha ajabu, hatukuelewi. Huwezi ukatuambia Christmas ni sikukuu ya kipagani au sikukuu ya mashetani, lakini uhalisia ndivyo ilivyo. Nimefundisha na nikatoa vielelezo, lakini leo hapa nitajaribu kutoa vielelezo kadha wa kadha ambavyo naamini kwamba vinaweza kukupatia impact kutoka kwa maaskofu husika kabisa wa makanisa ya Catholic, Roman Catholic wenyewe katika utawala wa Kirumi. Na nimekuambia kwamba sikukuu hii ambayo ya Christmas ilikuwa ni sikukuu ya kipagani, na baada ya kuwa sikukuu ya kipagani ilikuwa inasherekewa, yani sikukuu ya Mungu anaitwa Mungu Tamsi. Ina maana ni mtoto wa Nimrod au ni mtoto wa Nimrod, ambapo walikuwa wanasherekea katika siku hii, ni siku ya jua. Kwa hiyo nilikufundisha vizuri sana ukaelewa hapo. Kwa hiyo tutaenda kuangalia leo vielelezo kadha wa kadha juu ya sikukuu hii. Sasa leo nataka twende tukajifunze moja kwa moja tena katika mwendelezo. Funika macho yako sasa tupate kwenda kuomba wakati ambapo unaponitazama hapo, na leo niko katika eneo tu zuri ambapo nimeona ni vizuri niweze kukuletea mwendelezo katika muda ambao nimeupata hapa. Funika macho yako sasa tupate kuomba. Nikushukuru Mungu mfalme wa falme kwa sisi ambao unatupa nafasi ya kuweza kujifunza neno lako. Mtu huyu ambaye yuko katika bara la Amerika, naweza kuwa anatazama mtu yuko South Africa, anatazama yuko India, anatazama yuko Afrika, anatazama yuko hapa Tanzania. Baba, ninakushukuru kwa sababu umetukutanisha tena kwa njia ya TV hii. Baba, endelea sasa ukatufundisha sawa sawa neno lako katika nyakati za mwisho, ukae pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nimesema hayo yote Yesu, na kukuomba uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu, tufundishe. Amen. Sasa sikiliza vizuri mahala ambapo ulipo. Leo nataka tujifunze, nataka nizungumze juu ya mwendelezo wa kusherehekea birthday ama kuzaliwa kwa mwanadamu. Je, mtu ambaye ameokoka ama amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, je, ana uwezo wa kusherehekea siku yake ya kuzaliwa? Je, sherehe ya kuzaliwa, yani siku ya kuzaliwa kwa mwanadamu yeyote katika taifa lolote, je, ana haki ya kusherehekea kibiblia? Je, kusherehekea siku ya kuzaliwa, je, ipo katika Biblia? Je, Mkristo wa kweli anaruhusiwa kusherehekea siku ya kuzaliwa?
Kwa leo hapa tunaenda tu kama kulipa muendelezo hili somo la kusherekea siku ya Yesu Kristo. Manake imepewa kama siku ya Christmas. Manake Christmas ni kana kwamba ni siku ya Desemba ambayo ni mwezi wa 12 tarehe 25. Wao ndio wameileta na kuipindua hii siku kana kwamba ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu, kwamba tarehe 25 ndio siku ambayo aliozaliwa Yesu. Tumeona ushahidi katika somo ambalo limepita kwamba kwenye Biblia hatuoni kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25. Manake ni nini? Ni sikukuu ambayo ilikuwepo kipindi hicho, ni sikukuu ya kipagani. Na nimekueleza hapa katika ufafanuzi na mwendelezo kwamba ilikuwa ni sikukuu ya kipagani. Ni sikukuu ya nani? Ni sikukuu ya Mungu Tamsi. Kwa hiyo ndio walisherehekea. Sasa katika utawala wa Kirumi, nikakwambia, baada ya utawala wa Kirumi ukatawala dunia. Utawala huu ni utawala wa kishetani ambao Yesu mwenyewe aliukuta akiwa katika hali hiyo ya kueneza injili. Wa utawala huu ulimuua Yesu. Ulimuua Yesu kwa sababu gani? Yesu alipingana na mafundisho ambayo aliyakuta katika utawala wa Kirumi. Ilikuwa ni mafundisho yako kinyume, na ndiyo mafundisho hatari na kanisa hili la Kirumi lililazimisha watu wote wa Kristo wa kile kipindi cha kale wafuate sheria na mafundisho ya kipagani yaliyoingizwa ndani ya kanisa la Kirumi ili kusudi waabudu. Na ndio maana tunaona kuna mafundisho mbalimbali, mafundisho ya kusali rozari, mafundisho ambayo ni ya kumsalia Bikira Maria. Ni mafundisho ya kipagani ambapo kwamba Bikira Maria ni mtakatifu, ni kweli amebarikiwa kuliko wanawake wote, lakini sio mtakatifu kuliko wanawake wote, ila alibarikiwa akapewa neema ya kufanya nini? Ya kumzaa Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Umeelewa vizuri? Sasa fundisho la kwamba Bikira Maria ana uwezo wa kukuombea dhambi zako kule mbinguni ukasamehewa, hilo ndio fundisho ambalo kanisa la Kirumi lililazimisha na kuingiza mafundisho ya kipagani yasiyokuwa katika Biblia. Kwa hiyo kanisa hilo katika utawala huo wa Kirumi, watakatifu wa kale, Wakristo wa kale, mitume wakapingana na mafundisho hayo, na mwisho wa siku wakafanya nini? Waliuawa sana. Ukisoma katika historia ya kanisa la Kirumi, kanisa la Kirumi linashtakiwa kwa kuua watakatifu mamia na mamia na mia na mamia, maelfu na maelfu. Katika karne hiyo tunakiita kile ilikuwa ni kipindi cha zama za nini? Zama za giza. Kwa hiyo nataka leo tunajaribu kujifunza mwendelezo hapa. Sasa nataka tueleze kwa nini siku ya kuzaliwa haturuhusiwi kusherekea. Ni kosa mbele za Mungu. Hii siku ikoje basi? Hebu ngoja tujaribu kujifunza hapa kidogo. Sasa tunataka tuangalie katika neno la Mungu. Je, ni wakina nani ambao walisherekea siku ya kuzaliwa katika Biblia? Tunaona ushahidi katika Biblia. Ushahidi wa kwanza tunaona waliosherekea siku za kuzaliwa kwao katika maandiko matakatifu. Nimekwambia katika somo langu lililopita juu ya Krismasi kwamba chochote kama hakiendani na Biblia hakifai kusherekewa na mtakatifu. Chochote kile ambacho hakikusherekewa na watakatifu, hakikusherekewa na mitume, hakifai kufuatwa na watakatifu na Wakristo wa leo kwa kweli. Sasa tunataka tuone ushahidi hapa katika maandiko matakatifu. Ni wakina nani walisherekea katika kuzaliwa kwao? Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo 40 mstari wa 20. Maandiko matakatifu yanasema hivi: mnamo siku ya tatu ambayo ilikuwa siku ya kuadhimisha kuzaliwa kwake Farao, aliwaandalia karamu watumishi wake wote, akawatoa gerezani. Mtunza vinywaji wake mkuu wa mwoka mikate mkuu akawaweka mbele ya maofisa. Umeona vizuri? Ninarudia tena katika maandiko matakatifu. Yaani wale waliosherekea siku ya kuzaliwa, yani birthday. Je, ni wakina nani walisherekea katika Biblia? Bado tunaona hapa kwamba aliyesherekea katika Biblia birthday. Maana tunamuona mtu wa kwanza ushahidi aliyesherekea siku ya kuzaliwa. Ni mtu wa kwanza ambaye tunasoma katika Mwanzo 40 mstari wa 20. Mnamo siku ya tatu ambayo ilikuwa siku ya kuadhimisha kuzaliwa kwake Farao. Sasa mnamo siku ya tatu ambayo ilikuwa ni siku ya kuadhimisha kuzaliwa kwake nani? Farao. Kwa tunamuona Farao ndiye alikuwa anaonekana katika Biblia hapa katika huko utawala wake huko Misri. Kumbuka kwamba Farao alikuwa ni mpagani, ni mtu wa kuabudu miungu ya kigeni. Farao hakumwabudu Mungu wa mbinguni. Farao alimwabudu Mungu mwingine ambaye ni tofauti na Mungu wa mbinguni. Farao alikuwa ni gaidi ambaye Mungu alimwona kama ni kaidi kwa sababu alikuwa na moyo mgumu juu ya watoto wake, wale wana wa Israeli. Na ndio maana aliwanyanyasa wana wa Israeli. Ndio maana ilifika hatua Mungu amemtuma Musa kwenda kwa Farao ili kuonyesha nguvu zake, nguvu za Mungu aliye wa mbinguni. Kwa maana yake kwamba Farao alikuwa anaabudu Mungu tofauti na yule Mungu ambaye aliyemtuma Musa. Sasa nisikilize vizuri tupate kuelewa hapo. Kwa tunaona hapa katika maandiko matakatifu, katika Biblia inasema katika Mwanzo ngapi? Mwanzo 40 mstari wa 20. Tunaona ushahidi wa kwanza waliosherekea siku ya kuzaliwa katika Biblia. Tunamuona hapa ni Farao. Biblia inasema hivi: mnamo siku ya tatu ambayo ilikuwa ni siku ya kuadhimisha kuzaliwa kwake Farao, aliwaandalia karamu watumishi wake wote, akawatoa gerezani. Mtunza vinywaji wake mkuu wa mwoka mikate mkuu na mwoka mikate mkuu akawaweka mbele ya nini? Mbele ya maafisa wake. Kumbe tunaona hapa mtu wa pekee wa kwanza tunayemwona ambaye alikuwa anasherehekea siku ya kuzaliwa, siku ya birthday yake, alikuwa ni Farao.
Kwa hiyo Farao hakuwa mtakatifu. Farao hakuwa mtu ambaye amemcha Mungu. Farao hakumpokea Kristo. Farao alikuwa ni mpagani. Farao alikuwa anaabudu miungu mingine. Kwa tunaanza kuona ushahidi kwamba wale walikuwa wanasherekea siku ya kuzaliwa hawakuwa watumishi wa Mungu, hawakuwa wamempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Wanaonyeshwa hapa ni wapagani. Ukisoma katika Biblia hautaona mitume, hautaona maaskofu, hautaona wachungaji kwamba walisherekea siku ya kuzaliwa kwao. Tunawaona wote katika Biblia. Nimekupa ushahidi wa kwanza. Wa kwanza tunamuona hapa ni Farao, ndiye aliyesherekea siku ya kuzaliwa. Maana yake walikuwa na desturi ya kutunza siku zao za kuzaliwa, yani kumbukumbu ya siku za kuzaliwa. Kwa nini walizitunza kichwani? Kwamba ili wazikumbuke. Kwa nini wazikumbuke? Ilikuwa inasaidia katika utawala wa miaka hiyo wa miungu ya kinyume na Mungu, ilikuwa inawasaidia kusoma nyota. Na nimekuambia mafundisho yote ya kusoma nyota yako kinyume na Mungu. Mafundisho yote ya nyota, mafundisho yote sijui umeibiwa nyota, nimekuambia ni mafundisho ya kipagani. Ukiona mchungaji anakuambia njoni kuoshe nyota, huyo anaanza kukufundisha mafundisho ya kipagani ambayo hayaendani na Biblia. Hakuna nyota katika Biblia. Hakuna nyota katika Biblia. Hakuna. Unaposoma Biblia kwamba Yesu ile nyota wale mamajusi walifuata nyota, ile ilikuwa nyota kama nyota. Kwa hiyo usichukue kama nyota ni kama swala la kiroho. Ukiona mchungaji anakufundisha habari ya kwamba njoo kuosha nyota yako imechafuka, mwanadamu hana nyota. Yote haya yamekuja ni mafundisho ya kipagani kutoka kule Misri, kutoka katika Lumi, walikuwa waabudu miungu. Kwa hiyo kule kipindi hicho katika utawala wa Kirumi huko Misri, hawa ambao walikuwa wanasherehekea siku za kuzaliwa miaka hiyo walikuwa wanatunza siku za kuzaliwa, kwa sababu kumbukumbu zao huwezi kwenda kuhusanisha katika hizo ibada ama kuoshwa nyota ama kusomewa nyota. Maana katika kipindi hicho walikuwa wanafanya ibada za miungu, mambo ya nyota. Kipindi cha kina Danieli hicho walikuwepo waganga wasoma nyota. Ndio maana unaona kama akina Nebukadneza, hapo tunakuja kuona utawala huo, walikuwepo wasoma nyota wengi sana. Na wakati unaona katika kipindi cha Nebukadneza ameota njozi, alipoota njozi akawaita wote waganga na wachawi waje wamtafsirie ile njozi. Walikuwepo na wasoma nyota pale, walikuwepo waganga na wachawi, walienda pale waende kwa Nebukadneza ili wakasome wakaufumbue ile njozi aliyoiota ilikuwa ni njozi ya namna gani. Lakini haikuwezekana. Walikuja kuiweza ni wale watu ambao walimwabudu Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo walihifadhi swala la siku za kuzaliwa kwa lengo la kusoma nyota, kwa lengo la mambo ya ibada za nyota. Kwa tunamuona Farao hapa anaazimisha siku ya kuzaliwa, na katika kuazimisha siku ya kuzaliwa walikuwa wanatoa kafara. Ukifuatilia vizuri, walikuwa wanatoa kafara. Haikuazimishwa siku ya kuzaliwa katika Farao, walifanya mitambiko ya Mungu wao. Kwa hiyo hawakuazimisha kama siku ya kuzaliwa, walitoa sadaka kwa Mungu wao kwa njia ya kujiungamanisha katika mapepo, katika ibada hizo, kujiunganisha kwa Mungu wao. Kwa maana ndio maana tunamuona hapa Farao akiazimisha siku ya nini? Ya kuzaliwa kwake. Kwa hiyo hii sikukuu ya kuadhimisha siku ya kuzaliwa, kukumbuka siku ya kuzaliwa, Mungu hauhusiani nayo kabisa. Kwa Mkristo yeyote ambaye kabisa anafuata Biblia kwamba kanisa lilianzia kwa mitume, kwa sababu mitume wenyewe wangeliona umuhimu kwamba siku ya kuzaliwa ni ya muhimu kwa mwanadamu, wangeliweza kuweka vielelezo. Ngoja nikueleze kitu kimoja. Ukitaka kuelewa kwamba siku ya kuzaliwa sio ya muhimu sana kwa Mkristo anayesafiri kwenda mbinguni, kama ingelikuwa ni ya muhimu, mama yetu wa kwanza na baba yetu wa kwanza, Biblia isingekubali kuacha wale watu muhimu siku zao za kuzaliwa. Wangeliendelea mitume kuziazimisha siku za Adamu na Eva. Yaani kama Biblia ingeona kwamba siku ya kuzaliwa ni ya muhimu kuikumbuka, mitume wangeliazimisha siku ya Adamu na Eva, kwa sababu ndio mama na baba wa kwanza duniani. Lakini leo hii hapa hata siku ya Adamu yenyewe aliyozaliwa hatukuambiwa. Kwa hiyo hatukuona umuhimu. Haya, tunarudi tena. Ingekuwa ni hivyo, tungeliona kwamba siku ya kuzaliwa ina maana Yesu angelitufunulia siku yake ya kuzaliwa. Na ndio maana katika ushahidi wa Biblia Mungu ameficha siku ya kuzaliwa kwa Yesu, hajafunua. Ni makadirio tu na tathmini. Hatuioni siku ya kuzaliwa kwa Yesu ni tarehe ngapi. Hii siku ya kuzaliwa kwa Yesu ambayo tunasema ndio siku ya Krismasi ni ya uongo. Na nitakueleza hapa mbele ya safari kwa nini wanazungumza hiyo siku ya kuzaliwa ya Krismasi ndio siku Yesu alizaliwa. Hiyo ni ya uongo. Yesu kuzaliwa siku ya tarehe 25. Ushahidi kwenye Biblia nimekufundisha kwenye somo lililopita, unaweza ukaview hapo kwenye hizo content hapo kwenye hizo masomo hayo yako hapo. Nimekufundisha juu ya Christmas. Hatuone ushahidi kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Kwa tunasherehekea ni sikukuu ya kipagani, sikukuu ya Kirumi. Ambaye alikuwa anasherehekewa hapo ni Mungu Jua, ambaye alikuwa ni Tamsi. Na Tamsi alikuwa ni mtoto wa Nimrod. Sasa Nimrod alikuwa ni wapi? Nimrod alikuwa katika wakati wanajenga utawala, wanajenga Babeli.
ambaye aliyesema tujenge Babeli, kwamba tunataka tujenge mnara kwenda wapi? Kwenda kule juu mbinguni. Walitaka kupanda kujenga Babeli, ule mnara mrefu, waende mpaka mbinguni kwa Mungu. Unaona sasa, Nimrod alikuwa ni mtu ambaye ni jasiri sana, ni jemedari. Biblia inamuita Nimrod. Na Nimrod alikuwa ni nani? Alikuwa ni mjukuu wa nani? Mjukuu wa Nuhu. Nimrod huyu alikuwa ni mjukuu wa Nuhu. Manake huyu ni Nimrod. Ngoja nikuelekeze kitu. Uzao wa Nuhu alizaa moja ya mtoto ambaye aliyemzaa, moja wapo alikuwa ni Kushi. Na kurudisha nyuma kidogo katika historia, ili umpate Nimrod ametokea wapi, tuangalie uzao wa nani? Uzao wa Nuhu. Ukifuatilia uzao wa Nuhu alizaa watoto, na kuzaa kwa watoto moja wapo kuna binti moja anaitwa Kushi. Huyu Kushi ametokana na nini? Huyu Kushi ndiye aliyeshiriki kutenda dhambi ya kumchungulia baba yake yuko uchi. Baba yake alikunywa pombe. Alipokunywa pombe nani? Nuhu. Alipokunywa pombe Nuhu akakaa kwenye uwanja barazani pale akiwa uchi. Kwa maandiko natuelezea ya kwamba Kushi akamchungulia baba yake akiwa uchi, amelewa. Maandiko matakatifu, unajua baba yako hata kama ni mlevi, laana yoyote akitamka inaingia. Baraka zinatoka kwa baba na laana mara nyingi zinatoka kwa baba. Ndio maana huyu Nuhu amelewa pombe kabisa, na ni kinyume na Mungu kunywa pombe, lakini alitamka laana kwa nani? Kwa Kushi. Kushi ni mtu wa namna gani? Kushi ni mtu mweusi. Maanake mtu mweusi ametokana na uzao wa Nuhu. Yule mwanamke Kushi ni mtu mweusi. Ina maana uzao wa Nuhu ndio umetengeneza sisi watu weusi. Unaweza kujiuliza kwamba mbona kuna watu weusi, kuna watu weupe, wazungu na nini? Sisi wa Afrika tumetokana na wapi? Tumetokana na Kushi, maanake ni mtu mweusi. Tumetokana na uzao wa yule mwanamke. Sasa huyu mwanamke akazaa binti moja, akazaa mtu kijana ambaye anaitwa nani? Anaitwa Nimrod. Ina maana kwa Nuhu ni mjukuu. Sasa huyu Nimrod Biblia inamuonyesha kwamba alikuwa ni mtu ambaye yuko vizuri kabisa. Unaona maandiko yanayozungumza, alikuwa ni mtu mzuri kabisa, yuko vizuri kabisa. Lakini kiukweli alikuwa na mapungufu sana ya kiroho. Na ndiye alianza ujenzi mpaka amekuwa akawa mtu mkuu sana. Akajenga Babeli pale, akajenga mataifa kwa mataifa, akawa ni mjenzi. Na ndiye sasa aliyewaita baada ya kuwa na uongozi pale, akawaita watu akawaambia, sasa tufanyaje? Tujenge mnara mpaka wapi? Tujenge mnara mpaka mbinguni, tumfikie Mungu. Lengo la Nimrod, alikuwa amechukia. Ukisoma pale Mwanzo 11 utaona habari za Nimrod. Utaona hapo. Kwa hiyo Nimrod alipokufa, yani mume alipokufa, yani huyu mjukuu wa Nuhu alipokufa, huyu kiongozi, mke wake alikuwa anaitwa Semiramis. Narudia tena, alikuwa anaitwa Semiramis. Hii ni jina hilo la huko katika huko Babeli huko. Alikuwa anaitwa Semiramis. Alipata mimba haramu. Ninazungumza tena. Baada ya kufa Nimrod, mke wake alikuwa anaitwa Semiramis akapata ujauzito haramu. Nikizungumza haramu, au kuwa na mwanaume halali. Na kipindi hicho cha utawala huo, ukionekana mwanamke umebeba ujauzito haramu usiokuwa na kueleweka na mwanaume halali uliyebarikiwa naye ndoa, maana yake ni kwamba unapigwa mawe mpaka unakufa. Sasa angalia, kumbuka Nimrod alikuwa ni kiongozi maarufu. Maana yake hata mke wake tayari alikuwa anajulikana, ni maarufu. Lakini baada ya kufa Nimrod, ikatokea kwamba huyu mama Semiramis akapata ujauzito haramu. Maana aliingia kwenye uhusiano huenda na wajakazi wake, Biblia haikuweka wazi. Na mwisho wa siku akaona sasa nifanye nini? Angalia sasa mfumuko wa ibada bandia mpaka Krismasi inakuja kutokea hapo. Tunaona sasa huyu amepata ujauzito na ni kiongozi, ni mke wa kiongozi ambaye ameshakufa, ni mjane sasa, amekufa. Lakini akapata ujauzito. Lakini katika taifa sheria zilizowekwa, akionekana mwanamke amepata ujauzito pasipokuwa na mume wake halali anayejulikana, sasa ni kiongozi, atapigwa mawe mpaka atakufa. Sasa huyu Semiramis akaona kwamba nifanye nini? Kilichotokea akafanya nini? Akaamua kudanganya. Akadanganya taifa, akadanganya watu kwamba yeye amepata ujauzito kwa njia ya jua, kwamba Mungu alimjia. Nani alimjia? Yeye huyu mama akapata ujauzito, na huyu sasa alikuwa anazungumza Nimrod alimjia kwa njia ya jua. Yaani mume wake alimjia kwa njia ya jua. Yaani kwamba ule ujauzito umetokana na ujauzito, yani kutokana na jua. Kumbuka kwamba huyu mama na mume wake walikuwa wanaabudu jua wakiongozwa na Nimrod. Kwa Nimrod alipokufa akaacha ibada hiyo ya Mungu jua, alikuwa anaabudiwa.
katika mfumo wa Mungu jua. Sasa ina maana amekufa mumewe, huyu akapata ujauzito. Alipopata ujauzito, kinachotokea ni kwamba ili asipigwe mawe, anazungumza, nimepata ujauzito kwa njia ya jua, Nimrod kanitokea kwa njia hiyo. Na kwa sababu ni kiongozi, ikapitishwa hivyo, akawa amefunika hivyo. Huyu mama aliendelea hapo. Sasa kilichotokea ni nini? Kilichotokea kwamba ikaenda mpaka huyu mama anaenda kujifungua. Ikafika miezi 9 na mtoto aliyemzaa alimzaa siku ya Desemba, maana yake kwamba ni mwezi wa 12 tarehe 25. Mwezi wa 12 tarehe 25. Ndipo huyu mama Semilamisi akapata kujifungua, na mtoto aliyejifungua akamuita jina Tamsi. Akamuita jina nani? Tamsi. Lakini huyu Tamsi ametokana na ujauzito haramu. Sasa kwa sababu taifa likajua kwamba ujauzito wa huyu mama umetokana na Mungu jua, na mwisho wa siku huyu mama amejifungua katika hiyo siku, maana yake Desemba tarehe 25, basi ikapewa nafasi hiyo ya kusimikwa ibada ya Mungu jua tarehe 25, ambapo tunaona sasa hiyo tarehe 25 ambapo huyu mama aliweza kufanya nini? Kujifungua. Alipojifungua, manaka anaonekana huyu mtoto ni mtoto wa utukufu, ni mtoto ambaye ametokana na jua. Na sasa tayari wanaanza kuhimiza sasa kwamba kuabudu katika siku hiyo, na wakawa wanafanya siku aliyofanya ibada za kumwadhimisha huyu Mungu Tamsi, kwamba ni mtoto ambaye amezaliwa katika nini? Amezaliwa katika siku ya nini? Siku ya jua, na baba yake alikuwa anaabudu miungu ya jua. Na kilichotokea sasa, huyu mama kwa sababu ni kiongozi, akapata nafasi ya kumwambia aazimishwe yeye kama Mungu, alafu akawa anazungumza waazimishwe habari ya mume wake ambaye ndio Nimrod, na yeye akapewa nafasi. Yaani huyu mwanamke anachukua nafasi ya kuhimiza ibada ya kumfanyia ibada huyu Mungu, yani huyu Nimrod akaanza kukumbukwa kwa sababu ndiye aliyemtokea kwa mfumo wa jua akampatia ujauzito. Kwa hiyo wakaanza kuabudiwa utatu, manake Mungu, Mwana na Roho Mtakatifu kama mbinguni kulivyo. Ibada ikaanzishwa hapo, ibada ya kipagani. Manake tunaanza kuona hapo kwa Nimrod ambaye ndio baba akaingizwa kwamba yeye ndio amekufa, lakini mwangaza wa jua ulikuja ukampa ujauzito huyu mama kwa njia ya Nimrod. Kwa mama huyo ndo alitetea. Kwa hiyo umeelewa vizuri. Kwa hiyo alipozaliwa mtoto akapewa nguvu na nafasi kama ndio anatukuzwa sasa kama Tamsi. Na mama ndio alipelekea hizo situations zote na kukaanza kupewa nafasi za ibada. Kwa hiyo ina maana akaanza kuabudiwa yeye nani? Akaanza kuabudiwa yeye huyu mama nani? Semilamis. Na mwanae anaabudiwa na huyu Mungu Nimrod. Kwa hiyo kawepo na nguvu ya utatu, ndio ulianzia hapo utatu. Kwa hivyo kuabudu kukaanzia hapo sikukuu ya kuzaliwa Mungu Tamsi, ambayo ndio sasa hapo ni sikukuu ya jua, na ndio ibada ikapata nguvu ikashika hapo, na ndio sasa ikachukuliwa ni siku ya Krismasi ambayo ni sikukuu ya kipagani. Kwa hiyo utawala wa Kirumi umekuja kuingiza hili fundisho ya kwamba hili fundisho liwe fundisho ambalo litapelekwa ndani ya kanisa. Lakini chimbuko la Krismasi ndio lilianzia hapo, kufanya birthday, kufanya nini. Kwa hiyo hapa wanakuwa wanakumbuka siku ya kuzaliwa kwa Tamsi, lakini Tamsi na baba yake. Kwa hiyo hapo wanaabudiwa mama, baba na mtoto. Kwa tunaposherehekea siku ya Christmas au siku ya kuzaliwa, tunamaanisha tunakumbuka miungu ya mwanamke na baba na mtoto na mama yake, ambapo ni Nimrod pamoja na anaitwa nani? Jina liko gumu kidogo, ngoja nilisome hapa. Hili jina nimeliandika hapa. Semilamis ni jina la huko kwenye miungu ya kwao huko. Halafu sasa na huyo Tamsi ambaye alizaliwa hiyo Disemba. Kwa hiyo ndio ikapitishwa alizaliwa Disemba tarehe 25, ambapo sasa ikafanya uhimizo katika kuanzia tawala wa Kirumi, utawala wa Babeli hapo. Wakawa wanaabudu, wanaazimisha, na huyu mama ndio akawa kiongozi wa kuazimisha. Kwa hiyo imeenda hivyo ikaja huko mpaka utawala wa bara la Afrika, ikaanza kushika kasi sana Christmas, kuazimisha mataifa kadhaa ya kipagani yote huko yakawa yanaazimisha hizo siku, yanaazimisha hiyo siku ya Mungu Tamsi, akashika Tamsi. Kulikuwa na miungu mengi sana kule walikuwa wanafanya.
Kwa hiyo tunaona hapo, unapokuwa ukiazimisha siku ya kuzaliwa ni sawasawa unakumbuka miungu ya Babeli ambayo ilikuja kupewa nguvu katika utawala wa Kirumi na ikalazimishwa sana hapo na Constantine, ikachukuliwa hiyo miungu ilipokuwa ikiabudiwa hizo siku, zikaja kuletwa katika utawala katika miaka ya 300. Maana yake Krismasi imekuja kuanzishwa mwaka wa miangapi? Mwaka wa 300. Hebu muangalie huyo askofu hapo anavyoelezea, huyu askofu wa jimbo la Bukoba, muangalie hapo anaelezea juu ya sikukuu hii ya nini ya Krismasi ilianzishwa nini na ina maana gani na imekuwa mbadala wa nini. Hebu tuende break kidogo, naomba uangalie ushahidi huu. Sasa huyu ni askofu ambaye yeye sijui kwa nini aliamua kuweka wazi, lakini nadhani kwamba kutokana na yeye hali Mungu tu anaamua kufanya na kuweka wazi. Sasa huyu ni askofu kabisa ambaye yupo anajulikana vizuri kabisa, nadhani watu wanamfahamu. Ameamua kuelezea kwamba hii sikukuu ya Krismasi sio sikukuu iliyotokana na Mungu na maagizo ya Mungu, isipokuwa yeye mwenyewe anazungumza hivi, hii sikukuu ya Krismasi ni siku ambayo imekuja mbadala ya sikukuu ya nini, ya kipagani, ya nani, ya Mungu Tamsi, ya Mungu Jua. Walikuwa naabudu Mungu Jua huko, ya Tamsi sasa na baba yake na mama yake. Sasa mwangalie askofu na kazi ambayo walikuwa wanaadhimisha sikukuu ya Mungu Jua. Nadhani hapo umeona hiyo clip, umemwona hapo mzee ambapo jinsi anavyoelezea habari ya kuhusiana na ibada hiyo ya Mungu Tamsi, kwamba unapoabudu siku, unaposherehekea siku ya Krismasi ama unapofanya birthday, maana yake wewe unashirikiana na ile miungu, unakumbuka, unaazimisha miungu ya Mungu Tamsi alipozaliwa, sio Yesu. Yesu hakuzaliwa tarehe hiyo 25, alizaliwa Tamsi, Mungu Jua. Kwa ukisherekea, iwe mtu mzima, iwe mzee, iwe mama, iwe mtoto, unatoka kwenda kusherekea. Na walikuwa wanatembea na wanazunguka wanasherekea kama leo wanavyofanya hizo desturi. Wanazunguka, wanafanya masherehe, wanachinja makafara, wanafanya hivyo, unamkumbuka huyo Mungu wao. Wanatembea kutembea huko, wanavaa mavazi huko, wanaenda kutembea kusherekea siku ya Krismasi. Kwa hiyo ilikuwa ni ibada ya kishetani. Hebu tuende tena tukaangalie neno la Mungu linasema nini. Kwa siku ya kuzaliwa kwake Farao aliua mtu. Kwa hizi siku zote zilizokuwa zinasherekewa na wapagani, hizi siku za kuzaliwa waga zina majanga mengi sana. Kwa Mungu angeliziona ni za muhimu, angelitupatia kwenye maandiko matakatifu na zingesherekewa na watakatifu, na tungeanza kumsherekea mama yetu wa kwanza Adamu na Eva, na tungemsherekea tena Yesu mwenyewe, ambapo sasa hizo siku za kuzaliwa zilianzia kwenye Mungu Tamsi, ambayo ndio kusherekea siku ya kuzaliwa kwa nani? Kwa Mungu Tamsi ambaye ni nani? Anaitwa Tamsi, sikukuu ya Mungu Jua, ambapo tukazaliwa siku za kusherehekea siku za kuzaliwa, birthday, ambapo ikasingiziwa kwamba ni siku ya Krismasi ambayo ni ya Yesu Kristo, ambayo ni ya uongo, ambayo alizaliwa Mungu Jua ambaye ni Tamsi tarehe 25 Desemba mwezi wa 12. Tamsi alizaliwa. Sasa tunamuona siku ya kuzaliwa hapo, tunaona siku ya kuzaliwa, tunaona hapa kila mtu aliyefanya hizo sherehe za kuzaliwa, tunaona wote walifanya uovu. Kutokea kwa mfano wakati wa Farao anafurahia siku yake ya kuzaliwa, aliua mtu. Ukisoma katika Mwanzo 40, ukisoma katika Mwanzo 40:20 tulisoma hapo, tumeshaisoma hapo Mwanzo 40, tumekwisha tayari kuisoma. Leo si kwa sehemu ndio tulia sana, wewe unanitazama hapo, lakini uvumilie, na giza limenifikia hapa, lakini nimeona kwa sababu ya muda wangu nilipo, ni vizuri tu nilifundishe hili somo. Ukisoma katika Mwanzo 20:22 utaona hiyo habari ya Farao. Na ukisoma vizuri utaona wakati Herode anafurahia siku yake ya kuzaliwa, alimuua Yohana Mbatizaji. Sasa unaona hao wote, Herode hakuwa mcha Mungu, na yeye ni mpagani, na yeye anasherehekea siku ya kuzaliwa. Kwa siku ya kuzaliwa waliosherehekea ni wapagani, sio wacha Mungu. Ukiona mtu anasherehekea siku ya kuzaliwa na ameipa kipaumbele siku ya kuzaliwa ilisherekewa na wapagani kwa sababu ya kukumbuka siku zao za kuzaliwa, kwa ajili ya kusoma nyota kwa miungu yao ya kipepo. Walikuwa wanafanya ibada siku ya kuzaliwa kwao hawa wakina Farao kule Misri. Herode mwenyewe alisherekea siku ya kuzaliwa, na tunawaona hao wote waliosherekea siku ya kuzaliwa, wote walikuwa wanaabudu miungu, na hizo walikuwa wanasherekea kwa sababu zao za msingi, siku zao za kuzaliwa. Kwa hakuna Mkristo yoyote alisherekea siku ya kuzaliwa. Mitume hawakusherekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Kanisa la kale likumsherekea, yani kwanza mimi nimekwambia angesherekewa mama nani? Adamu na Eva. Na Mungu akitufunulia angetuandikia siku ya kuzaliwa kwa Adamu ni tarehe fulani. Kwa hiyo mnatakiwa muikumbuke wa Kristo duniani kote, watu wote tulikuwa tunafanya birthday ya Adamu, kesho kutu tunafanya birthday ya Hawa. Sasa ndio watu muhimu waliotuleta duniani. Ama tungekuwa tunawakumbuka kina Musa waliofanya mambo makubwa siku ya kuzaliwa.
Kumbukizi hizo za kina Musa, kina Yakobo. Kumbukizi hizo tungekuwa tunasherehekea kina Danieli siku zao za kuzaliwa, manabii waliofanya mambo makubwa. Lakini hatukuona, afu tungekuwa tunasherehekea birthday ya Yesu. Yeye mwenyewe angesema msherehekee siku hiyo. Msherehekee siku hiyo. Kwa tunaona wote ambao waliosherehekea siku ya kuzaliwa walikuwa ni wapagani na walikuwa wanafanya matukio. Siku za kuzaliwa ukianza kusherehekea, lazima tu kuna matukio ya kutisha ndani yake yanatokea. Siku ya kuzaliwa. Herode mwenyewe alifanyaje? Ukisherehekea siku ya kuzaliwa, utafanya tu ya matukio ambayo yako kinyume na Mungu. Wakati Herode anafurahia siku yake ya kuzaliwa, alimuua Yohana Mbatizaji. Ukisoma katika Mathayo 14 mstari wa 6, utaona hizo habari. Na wakati anayesherehekea huyu alisherehekea siku ya kuzaliwa, na yeye alikuwa anaabudu miungu ya kipagani. Na ukisoma vizuri hapa namna ya kuisherehekea Herode alikuwa anasherekeaje, utaona hapo alichokuwa anakifanya. Pia wana wa Ayubu walipoenda kufurahia siku ya kuzaliwa, Ayubu alienda kutubu na kutoa kafara akisema kwamba yamkini wamefanya dhambi. Yaani siku ya watoto wa Ayubu. Hebu sikiliza vizuri. Siku ya kuzaliwa Ayubu alienda kutubu. Pia wana wa Ayubu walipoenda kufurahia siku ya kuzaliwa, Ayubu alienda kutubu na kutoa kafara akisema kwamba yamkini wamefanya dhambi. Kisoma katika Ayubu 1 mstari wa 4 mpaka 5. Na wakati Ayubu anapata matatizo makubwa, wanayo walikuwa wanasherekea kwa ndugu yao mkubwa, na kwa kuwa walipenda kufurahia siku za kuzaliwa, hapa inaonekana wazi walikuwa wakisherekea siku ya kuzaliwa ndugu yao mkubwa, ndipo upepo ukaunganisha nyumba, ukaiangusha nyumba waliokuwamo, wakafa wote. Sasa unaona, yani wao watoto wa Ayubu wanaenda kusherekea siku za kuzaliwa. Ayubu akaenda kutubu, akasema watoto, jamani, imekuwa kwaje? Wametenda dhambi. Akaenda kutubu. Na hapo ndipo upepo ukaja ukafanya nini? Ukaitikisa nyumba katika sherehe hiyo. Siku za kuzaliwa zina matukio. Biblia inatuonyesha ukifanya siku ya kuzaliwa kwako sherehe, ni upagani tu uliokamilika. Ni kukumbuka miungu. Mungu ni mwenye wivu. Sasa turudi nyuma tuangalie birthday za leo. Angalia zilivyo kali, upagani na uasherati na ujinga na ushenzi uliomo ndani. Hebu angalia, mtu anachukuliwa, yani siku hizi zimeibuka hapo mjini, hapo Dar es Salaam na miji mikubwa. Mtu anachukua ndoo ya maji. Anamkuta baba wa watu amevaa suti mahala fulani, amevaa ana habari, mwanamke anamiminia maji kichwani yote na mwagikia na suti zake, analowana maji. Anachukua na ndoo ya pili analoanisha na maji. Ndoo ya tatu analoanisha na maji. Anajisikia vibaya, lakini sasa unaambiwa ni sikukuu ya nini? Ya kuzaliwa. Tunakuogesha. Ikafikia hatua kwamba tukaanza kuona na birthday zikazidi kuinuka. Yaani vitendo vya ajabu. Mtu anaenda siku ya kuzaliwa, anachukuliwa matope, anamwagiwa matope, anatoanishwa na matope. Yaani ushetani wa hali ya juu. Ndio wanasherehekea siku ya kuzaliwa. Tunaenda sasa hivi hapa, watu wanasherehekea siku ya kuzaliwa, wanaleta pombe, wanaleta vinywaji vireo, wanawake wanakuwepo pale wamevaa nguo za uchi pale, wanacheza muziki ya kishetani ya kipepo. Hiyo ndio wanakata keki huku wanakunywa pombe, yani wanasherehekea siku ya kuzaliwa. Hawajui chimbuko limetokana wapi. Kwa nini tunasherehekea siku ya kuzaliwa? Biblia ingeweza kutupatia tusherehekee siku ya kuzaliwa. Nataka nikwambie kwamba tungekuwa tunasherehekea katika mwanzo wa kanisa la kale. Mitume hawakusherehekea siku za kuzaliwa. Kwani wao hawakuwa na siku za kuzaliwa? Mitume wote, wanafunzi 12 na mitume na manabii, hawakuwa na siku za kuzaliwa. Kwa nini historia ikoonyeshwa kama walisherehekea watakatifu? Ina maana Yesu mwenyewe amekuja hapa. Ina maana kuona umuhimu. Alituonyesha tu habari ya Pasaka, kula mkate wa Bwana na nini. Ndio aliona hapo, mkitaka kunikumbuka mtaoshana miguu. Tunamkumbuka Yesu kwa kifo chake, kwa kuoshana miguu. Ndio maana ya Pasaka, ya kumkumbuka kifo cha Yesu, kuzaliwa kwa Yesu, kufa kwa Yesu, kifo cha Yesu, kuzaliwa kwa Yesu. Yaani huo umekuja ni upagani. Yesu alitoa maelekezo yote. Yesu hakuacha vitu vyovyote viko kwenye mafumbo. Nafikiri kwa nini siku ya nani? Kwa nini kaburi la Musa Mungu alikuja kulitoa pale? Mungu akamuita kule aje huku. Mungu akamwambia Musa, sasa Musa, tulielewana, njoo panda huku nikuue. Unajua Musa aliuawa na Mungu. Kwa hiyo tunamwona Musa mwenyewe hapa ambaye alikuwa ni mtu muhimu kabisa katika Mungu. Lakini anawaambia wana wa Israeli pale chini kwenye ule mpaka. Anamwambia sasa Mungu, panda huku juu. Na Mungu alitaka aende akamuue pale. Kwa sababu Mungu alimwahidi kwamba Musa na wenzako wale hautaingia Kanaani. Wataingia walikuwe. Mungu akamwambia sasa umeshafika hapa. Nilikwambia hautaingia wapi? Kanaani. Panda huku. Tumalizane. Mungu anapanda, Musa anapanda kwenye ule mpaka wa Misri na Kanaani anapanda. Alafu Mungu anamwambia sasa, hebu uona ule mji, umeuona lakini hautaingia. Mungu anamwambia hivi.
Alafu baada ya hapo akamuua pale pale. Musa alifia pale mpakani. Biblia inasema na macho yake kufufuka. Sasa lengo la Mungu kumuulia mpakani Musa pale, kwa sababu alimwahidi kwamba wewe hapa, wewe uingii na wenzako hamtaingia huko. Mmeniasi, mmeshingo ngumu. Mungu akamuulia mpakani na akamzika hapo hapo. Soma vizuri Biblia yako, ukisoma katika Tito 2 hapo unaweza kuona hapo vizuri. Tunaona historia ya Mungu. Mungu anamuua Musa pale. Wapi? Anamuua mpakani. Mpaka ule wa kutoka Misri na mpaka kwenda Kanani. Mungu anamuonyesha Musa, anamuonyesha fahari zote za Misri, za Kanani pale iliyoahidia kuna maziwa, asali na nini. Anamwambia sasa, huu ndio mji niliokuambia utawapeleka, utaalisisha, umekwenda imerudi. Alafu akamwambia lakini tulielewana, hautaingia kwenye mji. Akamuulia pale pale mpakani. Akamuulia mpakani pale kaburi lake. Angalia Biblia inasema, wakati ukisoma katika Tito pale, shetani akagundua kwamba Musa, nikimpata Musa kwenye kaburi lake nitamfufua. Nikishamfufua Musa watu watamwabudu. Sasa hivi nataka nikwambie, Mungu angelionyesha kaburi la Musa pale, lingekuwa na kumbukumbu, watu wangeenda kumwabudu Musa. Kama watu tu walivyo ajabu, yani watu wangesema sasa, kwa sababu Musa alionana na Mungu, Musa alikuwa anatenda mambo makubwa. Historia ya Musa duniani ni kubwa. Dini zote za Mungu zinaamini Musa alikuwa ni mambo makubwa. Katika kizazi hiki tulichonacho cha manabii wa uongo na mitume, leo wanaabudiwa watu tunaowaona, tunakula nao. Mitume na manabii hao tunakula nao, wala kuwa naabudiwa watu kama sisi. Sasa yule Musa aliyekuwa anafanya, aligawanya bahari ya maji, bahari kapasua katikati, watu wakapita. Kaburi lake Mungu angeliacha wazi, wangeenda kuabudu katika historia. Kwa Mungu alificha lile kaburi kwa makusudi ili watu wasije kuabudu katika historia za uongo. Mungu ni mwenye wivu. Sasa Biblia inasema unapofanya hivyo unamkosea Mungu. Unamkosea Mungu sana kusherehekea Yesu Kristo. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe uliye Mkristo wa kweli unatamani kwenda mbinguni, jifunze kuyakubali mafundisho, na ni mafundisho haya yamepotoshwa na watu hawataki kuyasikia. Biblia inasema watakuwa na sikio la utafiti. Yaani sikio la utafiti, Biblia inasema siku za mwisho kutakuwa na watu watakuwepo wenye sikio la utafiti. Sikio la utafiti la nini? Wanataka kusikia wanachokitaka wao. Unaona Biblia inatabiri. Anasema watu wa kipindi hicho cha mwisho, siku za mwisho zitakapokaribia, watu watahubiriwa kweli. Ile kweli wataikataa, watataka wao wasikie wanachokitaka wao. Sio kwamba kile ambacho yani wanataka waamini. Sikukuu ya Krismasi ni ya Yesu Kristo alizaliwa. Yani ukihubiri hivyo unasema mtumishi wa Mungu ubarikiwe sana. Yani wewe unamhubiri Yesu. Yani ndicho Biblia inasema watakuwa watu wenye sikio la utafiti. Maana utafiti nini? Maana wanataka ni nani mchungaji atakuja kutufundisha Krismasi ni siku ya Yesu alizaliwa. Na wengine wamekuja hapa wanasema, unajua wewe mtumishi hujui, Krismasi ni siku ya kupeana upendo. Nani alikwambia? Haya, huo upendo ulitokana vipi? Ulitokana wapi kwenye Biblia? Mbona hatuoni imeandikwa kwamba Krismasi ni siku ya kupeana upendo? Imeandikwa wapi? Yaani ni propaganda, maada ambazo unatetea uovu kuwa, yaani kwamba watatetea uovu. Kwa hiyo wao hawataki kusikia kile kitu wanachokitaka. Na ndio maana hizi sikukuu zimewekwa, watu wanatafuta hela makanisani. Sasa ndio siku ya Krismasi. Jana juu siku ya Krismasi kuanzia hizi Ijumaa, Juma ngapi, Jumamosi hiyo, Juma ngapi, watu wanakwenda kwenye makanisa ni kupigiana hela tu. Sasa katika hiyo siku ya Krismasi ya kuzaliwa, birthday ya Yesu ambayo tunaita. Sasa ngoja nikuonyeshe kidogo. Wachungaji walienda kumuona Yesu, walimpelekea zawadi baada ya kuzaliwa. Wachungaji walienda kumpelekea nani? Yesu nini? Zawadi. Je, hizo zawadi alipewa mtu mwingine au alipewa Yesu? Ina maana kwamba alikuwa anapewa Yesu. Sasa hivi kuna nini? Katika siku za Krismasi wanapeana watu zawadi. Sasa ndio kusherehekea gani? Yaani hata ukirudisha katika mfumo ule halisi kwamba tuzungumze kwamba ndio Yesu alizaliwa tarehe 25, tunasherehekea siku ya kuzaliwa kwake. Haya, tufuate sasa taratibu za Yesu. Kama ni siku ya Yesu kweli alizaliwa tarehe 25 ambao tutafanya birthday, tufuate sasa taratibu ambazo Biblia inatuonyesha kwamba kuzaliwa kwa Yesu, watu walienda kumpelekea Yesu zawadi. Haya, sasa hivi nyinyi mnampelekea nani zawadi? Kama siku ya Krismasi ni ya kuzaliwa kwa Yesu, haya hiyo siku sasa ilivyoorodheshwa ni ya kuzaliwa Yesu. Kwa maana tunatakiwa tusherekee sasa kibiblia ni kumpelekea Yesu zawadi. Haya, ninyi mnapeana zawadi, mnapeana vipi?